Wakaazi wa kijiji cha Karibaribi katika eneo bunge la Thika wanaiomba serikali kudhibiti usalama kutokana na ongezeko ya visa vya uhalifu na wizi wa mifugo katika sehemu hiyo. Wakiongea na waandishi wa habari, wakaaji hao walidai kuwa hakuna siku ipitao bila kisa cha wizi wa ng'ombe, nguruwe au kuku. Wanadai kwamba jitihada zao za kuomba usaidizi kutoka kwa idara za serikali katika eneo hilo zimegonga mwamba na kuwaacha wakikadiri hasara kubwa kutokana na uhalifu. Sasa wanaomba serikali kuu na viongozi wa eneo hili kupiga hatua na kuboresha huduma za usalama katika sehemu hiyo. Tuliamuka asubuhi, alafu tukikuja kukamua, tukasikuta ng'ombe yetu hakuna hata moja. Alafu mtu wangu akasijua aliamuka. Alafu akarudi akaniita, akaniambia chose ng'ombe ilienda. Na tukaita hawa wengine, tukakuja hapa. Tukapiga simu kwa askari, hata kwa headman, na wote, hata headman ya hakukuja hapa, hakuigia hapa. Askari ndio alikuja saa 3 asubuhi. Nikamuuliza, wewe unakuja saa hii? Kweli wewe ndio unamtuletea usaidizi? Akaniambia, saa hii mimi nakuja mshusu, ndio tutasaidiana. Nikamwambia, hiyo ng'ombe kama niliona kwa gari, nivige hiyo duru nilikupigia. Singeenda mpaka saa ile hata zile ilienda. Akaniambia tutatafuta. Kutafuta kwake ni kujiuliza ni nani nilifikiria angeiva hiyo ng'ombe. Nikamwambia mimi afana jua. Ilikuwa ng'ombe tatu, moja nilifunga na hiyo ingine ilikuwa na mimba ya miezi 7 na hiyo ingine ya miezi 6. Kwa maana tuliibiwa kila usiku, kila mchana tunaibiwa. Tunasema serikali itusaidie, kwa maana hata sisi watu wa Kenya tunataka usaidizi. Gavana, MP, wote tunataka usaidizi kutoka kwao, lakini sisi tunaona usaidizi hata kidogo. Tulianza kulima wa kuku. Kuku tukaibiwa zote zikaisha. Tukaanza kulima tena wa nguruwe. Tukaanza na mothers tena zikaibiwa zote. Sasa tuko kwa ng'ombe. Ng'ombe tumeanza kuagamizwa na wezi. Hata jana kulikuwa na wezi. Yenye tunaweza uliza serikali watusaidie na security, kwa sababu sisi hatuna security hapa Karibaribi. Waizi wakikuja kuiba nguruwe wanaekanga pombe kwa mkate ama hii dawa zingine za kulevya. Hizi walevi wanaekewa wanakuwa confused. Hizo ndizo zinatumikanga sana sana. Nguruwe akikula anakuwa mlevi, hata hawezi toa sauti yote. Hata ukiwa umeweka CCTV huwezi ona watu, kwa sababu wanakuanga wamejifunika, wanaacha tu tumacho. Askari wametusaidia lakini ni wachache, kwa sababu askari mwenye yako huko Karibaribi ni kama 3 kilometers kwenye tuko. Wenye wako hapa karibu na sisi kama madaraka, hao wanasemanga ni washure. Sasa hao hana usaidizi kwetu. So vile tugeoba ni serikali ipatiane Karibaribi, iupgrade Karibaribi post, ikuwe police station, wapatiwe gari, kwa sababu tuko katika border post ya Katodo North na Thika Town. Na hapa kutoka hapa all the way kutoka ni kama past Katukuyu. Katukuyu diko na police post. So kuna a very expansive place haina ambayo haiko manned na police officers. So tuongezewe askari Karibaribi police post, wapatiwe gari na Karibaribi police post ikuwe upgraded to a police station.